Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tutaenda kujifunza namna gani ya kupika mkate wa mayai. Kama jinsi unavyoona unavutia na hili pishi ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza na mayai. Unaweza kutumia mayai ya kisasa au mayai ya kienyeji, ni wewe tu. Na hapa utaenda kupasua mayai kadri unavyopenda. Lakini mara nyingi yanakuwa ni mayai mawili, lakini mimi napenda mayai kwa nilitumia mayai matatu. Hayo mayai unayaona ni mayai ya kisasa, japo yana kiini cha njano, lakini ni mayai ya kisasa. Kama jinsi unavyoona nimepasua mayai yangu matatu, na baada hapo huo ndo mkate tutakaoenda kutumia. Ni mkate wa kawaida kabisa. Unaweza kutumia mkate wowote ule unaopenda, lakini nimetumia mkate wa kawaida kabisa. Na nitaenda kuweka chumvi kwenye mayai kwa ajili ya kuleta ladha. Unaweza kuweka viungo vingine ili tu kuongeza njonjo katika pishi lako, lakini mimi sikupata muda huo wa kuongeza njonjo katika pishi langu. Unaweza kuweka pilipili hoho. Na baada hapo nitaenda kuweka binzari ya manjano. Guys, hii sio lazima, lakini mimi ninapenda mkate wangu wa njano na yai langu lio la njano kwa sababu mayai nilionunua ni mayai ya kisasa. Haya mayai ukiyakaanga yanakuwa meupe, kwa hayanakuwa hayana muonekano mzuri kabisa. So mimi ndio maana nikaweka binzari ya manjano. Hii sio lazima, ni mimi tu binafsi nimeweka. Baada hapo nitaenda kuweka mafuta yangu ya olive oil kwenye frying pan kama jinsi unavyoona. Kama una brush unaweza kupitisha ili mafuta yaweze kushika pande zote. Na baada hapo nitaenda kumimina mayai kama jinsi unavyoona. Baada ya kumimina mayai nitaenda kuchukua mikate ambayo tayari nilikuwa nimeshaiandaa na nitaweka kwenye mayai. Nitaweka upande mmoja ili iweze kukolea kama jinsi unavyoona, na baada hapo nitaanza kugeuza upande mwingine. Yaani ile pishi ni rahisi na pia ni tamu sana. Baada ya kuona kama jinsi unavyoona nilipokuwa nataka yai langu lio la njano na mkate wa njano, nitaacha kidogo na utapika kwa moto kidogo sana, yani moto wa kiasi, ili yai liweze kuiva vizuri taratibu. Na baada hapo utaenda kugeuza kama jinsi unavyoona nimegeuza, pande mwingine umeiva kabisa kama jinsi unavyoona. Na hapo tutaenda kukandamiza ili mayai yaliyopo ndani ya mkate yaweze kuiva vizuri. Maana unakuta mkate umenyonya mayai. So utaenda baada hapo kama jinsi unavyoona, utaenda kufanya kama jinsi unavyoona tu. Yes. Ningependa kujua unapikaje mkate wa mayai nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la mkate wa mayai. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada hapo nitageuza kama jinsi unavyoona. Fanya kama jinsi nilivyofanya. Mimi mayai yangu yamekuwa mengi, lakini wewe unaweza kutumia hata mayai mawili, hata yai moja. Ni wewe tu kulingana na unapotaka. Mimi nilitumia mayai mengi kwa sababu napenda mayai mengi, lakini ukitumia mawili pia inafaa. Baada hapo kama jinsi unavyoona mkate wetu uko tayari kwa kuliwa. Na hapa nitaenda kula na chai yangu. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Esther Kituri kutoka Kericho. Asante sana Esther kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Justina kutoka Mwanza. Asante sana Justina kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono wako kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa heri, tukutane katika kipindi kijacho.